unakumbuka wakati wa kuomba kura, kila siku tulifika hapa usiku. Lakini hao watu wa Gatondo North na Kamwangi ni wangwana. Walisema hata kama wanakuona kwa giza. Na wakasema hata Rigiji wamemuona kwa giza. Mchana wataona jina yako na watakupea kura. Na tuwashukuru sababu walitushikilia na wakatupea kura. Sasa Mheshimiwa Rais, kazi ni kwako. Na sababu umetuambia mambo yetu ni mambo ngapi? Ati mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi? Kwa wale wakora na wafisadi, si ndio? Sasa na sisi tumeambia Rais, mambo yake pia ni mambo mangapi? Mambo yake ni mangapi? Ajenge barabara, ajenge mashule, alete maendeleo, na asipofanya hiyo lazima afanye. Sababu tulifanya ye? Si hapo tuko sawa? Si tuko game? Lakini pia Rais, umetusaidia mambo ya housing na hii mambo ya maji, na nataka nikubaliane na governor wetu. Kama iko watu wameiba mashamba, lazima warudishe mashamba ya umma. Lakini pia tusiwe na visingizio ya kusitisha miradi ya serikali na kutumia koti ama mahakama ili kusimamisha miradi ya serikali. Sababu mwishowe hawa wananchi, Mheshimiwa Rais, ni wewe watakuja kuuliza wakati wa kura kama umejenga nyumba Kiambu ama hujajenga. Kwa hivyo mimi nataka niseme, governor, tafadhali tushirikiane. Hawa wakora wanaiba mashamba, kama unawajua, huyu ndiye commander in chief. Na amesema wakora wote mambao ni mangapi? So governor, hiyo majina pea Rais sahi afanya hiyo mambo tatu. Aidha jela ama wapi? Ama wafanya nini? Ama watafute tikiti ya wapi? Asante Rais, wacha nikomee hapo sababu ya masaa.